Tunaambiwa maneno ya maandamano. Nataka niambie jamii ya Wajaluo na sisi kama Wajaluo na sisi kama vijana kuwa mwenye anatuambia tuende barabarani, atuambia hata country moja ama inchi moja imeendelea mbele sababu ya maandamano. Na kama kuna asituambie maneno ya barabara. Na kama barabara inaweza tupea nguvu, nataka nimuulize hivi. Nini imekukuzuia kuwa president? Wabunge wako walipiga kifua hapo wakisema hao ndio deep state. Na ukweli ulikuwa deep state ambapo hata walikuwa wanafanya vitu za ushenzi na kuna mwenye alikuwa anawauliza kwa sababu ulikuwa kwa serikali. Kama wakati hiyo ndio haukuweza kuingia state house. Sasa hii yenye uko nje unaambia kijana ya mtu aende barabarani. Who will be responsible for that? Ndio nataka niambie watu wa kwetu ya kwamba Raila akitaka maandamano, atoe familia yake kwanza aweke barabarani. Kisha afuata na wale wenye wabunge wenye alipea 6 piece hapa kwetu alikuwa anafinya wote 6 piece. Tunataka we want to see 6 pieces. This 6 piece kwanza waandamani siku ya kwanza ambapo in soon as I expect mheshimiwa Masara to demonstrate yeye peke yake. Tuone ni kumbe mnatutakia mema na kumbe maandamano sio kitu ya kutuhatarisha maishani. Na kama hii ya kutuseti sisi kama raia, sisi kama vijana tuende barabarani. Na nyinyi mumejifunga kwa makwenyu na mko na security ya kutosha, we are saying no. Lastly, kama commissioners watatu washa resign, how can you unaweza linganishaje maisha ya Wakenya wote na commissioner mmoja? What are you sharing in common with this person? Hiyo siku ya maandamano sisi kama vijana wa Migori tushajipanga sawasawa. Na hiyo siku tunataka kupanda miti kwa hii boma letu la Migori, tunataka kufagia town yetu iwe safi. Sasa wewe jipiga hesabu yako, maandamano itakupatia nini? Kwa hii miti yetu tuko, we are very sure that trees we will plant italinda mazingira mazingira yetu. Na nyinyi na hiyo maandamano yenu mkianza kubora vitu za watu, tear gas mtafukuzwa nayo itaharibu mazingira. Sasa tunaomba hata watu wanaema waangalie kitu mzuri. Kati sisi tumepanga kupanda miti yenye italinda mazingira. Na wao wanapanga maandamano tia gas itaribu mazingira. Na hizi miti zenye tunangangana tupande ndio wanapanga wavunje siku ya maandamano. Maandamano inaribu hadi mazingira yetu kwa sababu wanavunja miti za watu, wanapora vitu za watu. Na sio maandamano ya haki, ni maandamano ya uizi, ya uizi. Hakuna maandamano kwa sababu utashtuka kama hapa town maboma. We are asking even the police officers watoke kwa wengi watusaidie, tumekufa ya kutosha na hii ujinga ya maandamano.